ile umoja tunataka saa hii ni umoja wa maendeleo. Kweli si kweli? Na wakati tulishauriana, tukaulizana mbona miaka miwili hatukuambiwa tuungane baada ya kupata serikali. Lakini wakati unapojitafutia mambo yako ya kibinafsi, mtu anasema anataka ndege ya jeshi, ikikosa sasa tuungane twende tukaitishe ndege. Pesa imepungua kwa ofisi, niambie viongozi sasa tuungane ili niende nikaitishe pesa zaidi kwa ofisi yangu, na sio pesa kwa manufaa ya wananchi, ni pesa ya mimi mtu binafsi. Ndio maana kama viongozi tukasema hatutakuwa na mambo ya umoja wa kutetea mtu kwa mambo yake ya kibinafsi. Na hiyo ndio tulisema, kama unataka kutuunganisha ati ili tuweze kumtishia rais, na mtu anatuambia hii mlima Kenya, ile kura yote ilipigiwa William Ruto ilipigiwa sababu yangu. Tukasema watu wa mlima Kenya, hakuna kiongozi walifuata kumpigia William kura Ruto. William Ruto alitembea mlima Kenya, akajuana na watu, akatengeneza urafiki. Usituambie ati watu wa Mount Kenya walipiga kura sababu ya mtu binafsi. Ama watu wa Meru, kuna mtu mlipiga kura sababu yake? Iko mtu alikuja akamwambia kama sio mimi msipigie Ruto? William Ruto akiwa naibu wa rais alitembea kona zote za Kenya akizindua miradi ya maendeleo, akijenga makanisa, akitengeneza urafiki na Wakenya wote, kabila zote, jamii zote, kona zote za Kenya. Sasa tunaambiwa hakuna mipango ya maendeleo tunazindua, na huko na ofisi kubwa ya serikali. Miaka miwili hatujaona ukizundua hata mpango mmoja ya maendeleo. Lakini unatuambia tuungane tumtishie rais. Sisi kama viongozi tukasema sababu wananchi wetu hawakutuchagua twende tukapigane na serikali ya rais. Ati tutishie rais. Ati usipofanya yale mimi nataka yangu ya binafsi, nitaenda kutengeneza urafiki na Kalonzo Musyoka na Wajakoya na Natembea na Eugene Wamalwa ati tutengeneze serikali ingine 2027. Sisi tumeadhiapana. Hamtaki kutengeneza urafiki? Sisi ndio tukasema kama viongozi, wewe kama unataka kutengeneza urafiki na Wajakoya na Kalonzo na Eugene Wamalwa na wengine, ni sawa, tumekupea ruhusa, enda uunde urafiki na hao wengine, upange serikali yako ya mwaka mwingine. Lakini hii yenye tuko nayo saa hii, kwanza ifanyie watu wa Tigania West kazi, wapate hizo barabara za rami ambazo Mutunga anasema.